Ya pili tuendelee na taarifa zetu, na kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kupitia mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na @OJ Samson. Sasa tunaanza na taarifa ya Tanzania, ya Tanzania, ambapo mapacha wenye miaka 18 wamepopolewa kutoka bahari ya Hindi baada ya kuzama jana jioni. Kennedy Gitindu na Solomon Gitindu walikuwa wakiogelea baada ya kazi ya siku, lakini wakazidiwa na mawimbi ya jioni. Jitihada za kuokoa pacha wa miaka 18 waliozama katika bahari ya Hindi hazikufua dafu jana usiku katika kijiji cha Gazi, kaunti ya Kwale. Kazi ya ukoaji iliyoanza saa 11 jioni ilisitishwa na kuendelea leo asubuhi. Kuna sehemu ya maji, kwamba maji yakienda kuna baki fungu ambayo tunaita bay. So wale vijana walikuwa pale, na kadri maji alivyokuwa anajaa hawakuwa na uzoefu kwamba yale maji pale wako juu, lakini huku kwingine maji yatakuwa yamejaa. So walizingirwa na maji kiasi wanataka kwenda nje, wakaingia kwenye hiyo mtaro ambao maji ilikuwa imewazidi kiasi hawangeweza kuogelea. Naambia jamii ni kwamba hii bahari si kama maji ya kwenye beseni, especially kama umetoka nje ya coast. Afadhali kama unaenda baharini kuogelea uambatane na mwenyeji atakaye kuonyesha kwamba hapa ni mahali salama kwa kuogelea na hapa sio salama. Kennedy Gitundu na Solomon Gitundu walikuwa wamemaliza mtihani wa kitaifa wa KCSE na kupata alama ya C+ na C wastani. Walikuwa wamesafiri kutoka Nyeri kumtembelea baba yao katika eneo hilo. Miili hiyo ilipatikana ikiwa imekwama pamoja, dalili kwamba walijitahidi kujiokoa wakiwa wameshikana. Tuko kwenye harakati ya kuhakikisha kwamba ripoti zinaandikwa na wizara husika ya polisi, na pia saa hizi tunavyozungumza ni kwamba naibu wa gavana ashatumana ambulensi ambayo inakuja kuchukua watoto hawa tuweze kuwapeleka Kwale Hospital kwa mahifadhi zaidi, ili tuweze kuwapatia familia muda wa kupanga mazishi. Pacha hao walikuwa wameshinda na baba yao kwa shamba lake, na baadaye wakaenda kutembea ili kuona maji na mandhari ya mikoko. Tulikuwa tukiwagoja warudi kwa shamba kama saa 10, lakini hawakurudi. Sasa wakati tunawagoja, ndio simu tukapigiwa, wamesama kwa maji. Binamu yao alinusurika baada ya kufanikiwa kushikilia mikoko na kupata msaada kutoka kwa mvuvi. Pacha hawa walikuwa na mipango.